kijiji. Mheshimiwa Spika, hawa wazee sio hasa wazee, ni hata ni vijana, ni wamama, wengine umri yao ni kidogo, wengine wako wazee kabisa, lakini umuhimu wao kwa kufanya hiyo kazi ni muhimu sana. Shauri hawa ndio hushika wale wako na changa ama wako na mambo zingine mahalifu za vijiji. So Mheshimiwa Spika, kunae wakati miaka 10 ama 15 uliopita nilikuwa karibu ninawatengenezea nguo za kuvaa ama mavazi vile wataweza kujulikana hawa ndio wazee wa kijiji, lakini niliambiwa kwamba hatutaweza kuwafanyia hivyo, crown lazima ikue ni ya serikali. Lakini hawa hufanya kazi zaidi kulikuwa ma chief ama wanaibu wa chief ama madio. Shauri hawa ndio uleta mambo zote zile zinaharibika kwa vijiji, na hawa ndio wafanya kazi zaidi kulikuwa mtu yoyote. Mheshimiwa Spika, hawa wanaendanga wakitembea kwa vijiji wakitumia pesa zao kutoka usiku paka wafikishe wahalifu kwa polisi, waandikishe statement na mambo zingine nyingi. So hawa wanafaa, sio hii hoja imeletwa na Mheshimiwa Mutusi ni nzuri, lakini haitatusaidia. Shauri inasema kwamba inapendekeza kwa serikali iwapatie nafasi ya pesa na iwatambue, lakini Mheshimiwa Spika, inafaa tutengeneze sheria bill. Shauri hii kusema ajiz haitoshi, hiyo inamaanisha mambo kama serikali haitaichukua maanani kama hii ichukue vizuri kwamba wanafaa wafanyiwe. So Mheshimiwa Spika, naomba kwamba tukiweza Mheshimiwa Mutuse kama akishamaliza hiyo hoja aijaribu kupeleka kwa ofisi ya clerk ndio tuweze kuibadilisha ikue sheria ndio tuweze kufanya tuwasaidie. Mheshimiwa Spika, wakati wangu ni mingi nabaki, sasa ningependa umpatie Mheshimiwa Mgwen, Honorable Lemgemit, tafadhali.